Tuambia kiacha asili yetu adui tatuvamia. Umoja ni ngao yetu, Allah ameshatuambia kiacha asili yetu adui tatuvamia. Tukija tukithubutu makundi tukajigawa, taharibu dini yetu udugu utapotea. Tukija tukithubutu makundi tukajigawa, taharibu dini yetu udugu utapotea. Kasoro hakuna ila ni yeye Rabbana, si vyema kutukiana kwa mambo yasiyo na maana. Aso kasoro hakuna ila ni yeye Rabbana, si vyema kutukiana kwa mambo yasiyo na maana. Kama tukikoseana vyema tukaambizana, na haki kuonyeshana kwa njia ya Maulana. Kama tukikoseana vyema tukaambizana, na haki kuonyeshana kwa njia ya Maulana.